uambie dunia. Nenda uambie dunia, binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, yesi mwanadamu wa kawaida, ana damu ya miti, ana pumzi ya mvua, walizani mnyonge, hawajui ni nuru, walizani mnyonge. Oh, misitusema, nenda uambie dunia, binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh, misitusema, nenda uambie dunia. Magamba na Virago. Samahani, tafadhali tunaomba tupishe tupite. Toka. Toka! Toka! Ana damu wa kawaida, ana damu ya miti, ana pumzi ya mvua, walizani mnyonge, hawajui ni nuru, walizani mnyonge. Oh, misitusema, nenda uambie dunia, binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh, misitusema, nenda uambie dunia. Atu tende nyumbani. Atu tuondoke. Atu pele tuondoke. Potea hapa. Potea. Atu pele. Toka. Atu. Usipaki kata tuondoke. Na Virago. Nilikuwa na ndoto, nilikuwa na sauti, nilikuwa na macho ya kukuona ukinitazama.
leo ni giza tupu, kimya kinaniuma. Kwa kosa gani nilistahili kuangamizwa? Nimeachwa gizani, siwezi kuona, nimefungwa kinywa, siwezi kusema. Wivu wa mapenzi ulinivua utu kwa ajili yako, nimepoteza dunia. Macho yangu yalikuwa kioo. Malkia, Malkia, Malkia. Mbona kama sikuelewi? Nahisi kama kuna dalili za kimapenzi hapa. Afu wewe usipende kusemea moyo wangu. Sio, unanielewa? Sawa. Sawa Malkia. Na Virago Magamba. Unajua ule msitu wa Virago? naufahamu. Zamani sana palikuwepo baba moja na mke wake pamoja na mtoto wao mdogo. Walifukuzwa hapa kijijini kwa tuhuma za kichawi. Nakwambia yote haya kwa kuwa nakupenda. Naomba usije ukaja kwenda kule. Hata ukija kwenda hakikisha mpo watu 3 au 4. Ndipo mwende kwenye msitu wa Virago. Zaituni mrembo wangu, nakwambia yote haya kwa kuwa nakupenda. Usije ukaja kwenda kwenye msitu wa Virago. Nakuomba kabisa. Zingatia haya maneno nayokuambia. Sawa mrembo wangu, usije ukaja kwenda. Sawa, nilikuwa naomba niende mara moja tu kutiba kuni na kurudi. Unasemaje wewe? Yaani tunataka kuzungumza hapa hapa. Afu sasa hivi hapo unataka kwenda tena kule. Usije ukaja kwenda. Samani, nilikuwa nakutania. Yaani wewe. Oh, misitusema, nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda tafadhali, naomba usinifanyie hivi. Yes,
Yesi mwanadamu wa kawaida, ana damu ya miti, ana pumzi ya mvua. Walizani mnyonge, hawajui ni nuru. Walizani mnyonge, oh misitu sema, nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh misitu sema, nenda uambie dunia. Chocho cha mwana. Hey. Mwe. Hey. Kitobo. Wakoshaki. We Kitobo. We Kitobo wewe. Kitobo. Chicha kwa. We Kitobo. Chicha kwa. Chicha kwa Kitobo. Kitobo. Nini kimekukuta? Kitobo? We Kitobo. We Kitobo. Kuna nini? We Kitobo. Mbona kimbia? Wakosha kimbia. We Kitobo. Yesi mwanadamu wa kawaida, ana damu ya miti, ana pumzi ya mvua. Walizani mnyonge, hawajui ni nuru. Walizani mnyonge, oh misitu sema, nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh misitu sema, nenda uambie dunia.
Wewe. Utaniua. Msitu wa Navilago Kamongo. Tatizo kinachokuponza wewe ni ubishi wako. Wewe unataka kila kitu wewe unakiona kwa macho yako mawili, ndipo unapoamini itakuja kukupata kitu kibaya kitobo. Hivi kwa nini mbona hutaki kuelewa ndugu yangu? Kamongo. Naam. Kwa macho yangu mawili nimeshuhudia binadamu kwenye msitu wa Navilago akiongea na wanyama. Binadamu umemwona? Umemwona binadamu kwenye msitu wa Navilago? Amini hilo ninalokuambia. Binadamu kwenye msitu wa Navilago nimemwona kwa macho yangu mawili haya. Haya macho yangu hawezi danganya Kamongo. Una uhakika kitobo umemwona? Nimemwona binti akiongea na nyoka. Binti? Umemwona? Nimemwona. Mbona unaonekana kuwa mnyonge na hiyo? Usisikie upweke kwa sababu sisi sote tuko pamoja na wewe. Kawaida. Kweli kama. Lakini inabidi wewe upate dawa. Nikupatie dawa ili kujikinga na msitu wa Navilago. Navilago. Sina haja na salamu yako kwa sasa, haitonisaidia chochote. Nini? Kama ulivyonisikia. Sio, unanielewa? Kuna nini kwani? Na kutuma. Wewe si ndo kibarakashe wake? Uende ukamwambie huyo Malikia, sijui nani anajiita Malikia hapa kijijini, akae mbali na mwanaume wangu. La si hivyo nitakachomfanya hata kuja akakaa kanuni maisha yake yote. Hivi wewe ni wa kujipambanisha na Malikia? Hujui kwamba yule pale ni mtu mkubwa? Mimi sio kipaza sauti cha kumpelekea taarifa, sawa? Mpate mwenyewe kiparagosi. Unasemaje? Unasemaje? Oh, misitusema. Nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia. Oh, misitusema. Nenda uambie dunia. Nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia. Oh, misitusema. Nenda uambie dunia. Mketege, ananga. Hii ndo Navilago wenyewe sasa. Mketege atajua. Oh, misitusema. Nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia. Oh,
unasemaje? Kuna nini hapa? Mbona mnagombana njiani? Kuna nini? Eti wewe. Kuna nini hapa? Mbona mnaleta laana kwenye kijiji chetu? Choo cha babura kutimurwe panjira hapa, choo ni hicho. Lione kwanza. Ase mnaleta laana kwenye kijiji chetu hapa. Mnagombana tu njiani. Kwa nini? Ndio maana mnasababisha mpaka mvua zinyeshi. Kakung'ong'ola ngati ko ngweng'ole. Ase Firundi ugwe sendira ugwe. Unajua siku ile natembea njiani nilikutana na Nana, binti mwana wa chifu. Alikuwa na vijakazi wake. Aliniangalia. Sijajua ila nimeona dalili, nahisi kabisa nampenda. Kasongo. Naam. Hicho unachokifikiria, hizo fikra ambazo unazijenga kwenye ubongo wako, unajidanganya tu. Vilago. Kasongo. Hivi unahisi binti chifu anaweza kupenda mtu kama wewe? Hapana, sijamaanisha hivyo. Ila alivyoniangalia vile, kwanza mimi mwenyewe niliona aibu, nikaanza kuondoka kwa sababu binti chifu ananiangalia mimi kwa namna ile. Hakuna mtu yeyote au kinyago chochote katika hichi kijiji anayeweza kummiliki binti chifu, binti wa mtawala wa himaya hii ana Virago. Zaidi yangu mimi. Ila kiusema ukweli, mimi simpendi Nana. Kuna binti mwingine kabisa ambaye ninampenda. Oh, misitusema, nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh, misitusema, nenda uambie dunia.
Vilago na Vilago Nkulau mrembo. Hivi unajua nilikotoka huko, nitoka kwenye ugomvi mzito sana. Vita, ulikuwa unagombana nana? Sina Wande. Yaani mimi ananifanya mpaka naumia kwa ajili ya Kasongo. Yaani unajua mimi simuelewi Wande. Kwamba mnachogombania ni nini? Sasa Wande anatoka na mimbaraga yake eti nenda kamwambia Malikia wako achane na bwana wangu sijui mimi. Mimi nikamwambia hivi, mfuate mwenyewe, nenda kamwambie. Sasa mimi ananiambia mimi ananihusu. Mapenzi yao mimi ananihusu. Kama ni umbea mimi ni umbea, lakini kwa umbea huo nisije nikapewa vibao tu na Malikia. Tumepigana huko, tumepigana mpaka basi yani. Yaani mpaka nachoka. Elewi. Katika kijiji cha Navilago kunaenda kutokea tatizo kubwa sana. Na hapa ndo tunaenda kuona kupatwa kwa jua. Giza na mwanga vinaenda kukutana. Na mwenye nguvu ndo atakaye kuwa mshindi. Ngoja tusubirie tuone hiyo vita. Yaani ulivyokuwa unasumbuka, hii ndio inatatua shida zako zote. Wamekusamehe na umesamehewa. Na ukabidhi kwa heshima zote. Na Vilago Magamba. Na Vilago. Lakini kuna sharti ulizingatie la muhimu sana katika maisha yangu mimi na wewe na kila mtu. Na usije ukamwambie mtu yoyote. Ulichokiona kitabaki kuwa cha Hapo nimekusaidia. Na usije ukamwambie mtu yoyote. Hiyo siri ibaki moyoni mwako. Ukivunja masharti, Magamba. Oh, misitusema, nenda uambie dunia, binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh, misitusema, nenda uambie. Kidim, nimeanguka. Chiku, umepatwa na nini? Jamani, yaani leo ni matatizo juu ya matatizo. Atupele amekamatwa, wewe pia umevunja chungu, pia umeumia. Jamani, pole jamani, hujaumia sehemu nyingine. Pole kipenzi, na ndio hivyo sasa, chungu ndio kimeshapasuka. Tutaenda kujibu nini nyumbani? Tukajibu Atupele ameenda wapi? Tujibu chungu kimepasuka vipi jamani? Kama haya umeumia. Chiku, unakuwa makini ndugu yangu. Yaani leo ni matatizo juu ya matatizo. Matatizo mengine ndo kama haya umeumia. Yaani leo ni shida. Nani? Kasongo. Kaka Kasongo. Nini? Kaka Kasongo. Nini? Huku. Nani? Atupele. Amefanyaje? Polini. Amefanyaje? Wamembeba. Nani amembeba? Mkatege. Yuko wapi? Yuko wapi? Polini. Yuko wapi? Msuni. Cheka.
nenda uambie dunia. Ni hapa sijui itakuwaje. Hapo Mwenyezi Mungu atakayejua. Ngoja tuone. Magamba. Habari yako? Nzuri. Vipi hali yako? Mimi niko salama kabisa. Ni vizuri. Mbona wakati upo huku, wakati ilibidi uwe kwa Malkia? Nilimwomba ruksa mara moja, nimetoka kuona wazazi. Kwa hivi ndio niko njiani naelekea huko kwa Malkia. Aha. Sasa kwa kuwa naenda kwa Malkia, mimi na maagizo nataka nikupe. Na kama si maagizo basi ni majukumu yako kama kijakazi. Sawa? Nachotaka nikuambie, unachotaka nikuombe. Naomba uhakikishe Malkia anakuwa salama kwa namna yoyote, kuanzia chakula, maradhi na kila kitu kwa ujumla. Sawa, nimekuelewa. Nitamfikishia hizo taarifa. Vizuri, zingatia sana hilo. Lakini huyo mdogo wako naomba umuelekeze asicheze na hisia za watu, na umwambie anayecheza naye ni mtu mkubwa, sio vikaragosi alivyovizoea. Yule ni mheshimiwa, yaani namzungumzia Malkia. Asimchezee wala asimchezee mimi. Tuli, Abeni. Jana nilikuwa naongea na ndugu yako Zaituni. Ndio. Kuhusu msitu ana vilabu. Unaelewa? Ndio. Nilikuwa namkataza. Ule msitu una mambo makubwa sana ya ajabu. Usije mkaja kuenda peke yenu. Haya mambo nayo kuambia, ipo siku utakuja kunikumbuka baadaye. Mimi nakwambia. Haina shida, mimi nimekuelewa. Sawa, nimekuelewa. Hivi na hizi kuni umezikuta? Nimeziokota huko njiani. Ndugu wangu Wande, huyo Wande anachokitafuta atakipata, na umwambie anayecheza naye ni mtu mkubwa sana, sio vikaragosi alivyovizoea. Yule ni mheshimiwa, yaani namzungumzia Malkia. Asimchezee wala asimchezee mimi. Mdogo wangu Wande anacheza na Malkia? Huyo Wande. Sasa sijajua kama wewe una mdogo mwingine zaidi ya Wande. Sawa, shukuru kwa taarifa pia. Sawa, haya. Ngoja mimi niende nikamwahi Malkia, maana kwa sasa itakuwa ananisubiria. Isije kuwa umetoka na virago unasema umeziokota njiani. Hapana, sijafika kule. Msizoee sana kwenda na virago. Ule msitu na mambo ya ajabu. Umenielewa Tuli? Nimekuelewa. Sawa, lakini zingatia haya nao kwambia. Utanikumbuka. Umenielewa? Ndio. Asante, nashukuru sana kama umenielewa. Naomba niende. Sawa, asante. Nitakuruhusu uende. Lakini naomba uzingatie nilichokwambia. Hakikisha Malkia anakuwa salama. Hakikisha anakula chakula kizuri. Sawa? Hakikisha mazingira yake yote yako salama kabisa. Sawa. Maana bila yule mimi sijakamilika. Ila wewe, haya bana, mimi nitakufikishia. Naomba zingatia. Haya sawa. Usisahau. Na tabia kusahau nyewe wanawake, mambo mengi kweli yani. Sawa. Haya. Huyu Wande mdogo wangu ananitaka nini mimi? Hivi Wande mdogo wangu kucheza na hisia zangu kweli? Kucheza na mwanamke ambaye mimi ndo kila kitu? Hapa lazima nifanye kitu. Siwezi kuruhusu Malkia achezee kizembezembe. Lazima nisimamie hili. Wande ataona. Misitu sema
nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh misitusema. Nenda uambie dunia. Nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh misitusema. Nenda uambie dunia. Jesi mwanadamu wa kawaida ana damu ya miti, ana pumzi ya mvua. Walizani mnyonge, hawajui ni nuru. Walizani mnyonge, oh misitusema. Nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh misitusema. Tusema, nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh misitusema. Ya dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh misitusema. Nenda uambie dunia. Umesikia mdogo wangu? Nakusihi kila siku. Tabia ya kuondoka kwenda sehemu yoyote bila taarifa yoyote nilishakukataza. Huwa ninakuambia kila siku kuhusiana na safari zako zisizo na msingi. Ona sasa kilichotaka kukupata. Siku nyingine kitakukuta kitu kibaya ambacho hatutakukuta wewe ni mzima. Sasa nakusihi mdogo wangu, usirudie tena kutoka peke yako na kwenda huko. Nitaacha sasa hivi. Sawa. Ila sisi tupo nyuma yako. Tunakulinda. Usijali mdogo wangu. Nakupenda. Sitamani kukupoteza. Sitamani tutengane mimi nawe. Kaka Songa,
na kuahidi haitajirudia tena. Nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia msitu. Sijui kunevwa. Uelewaje dogo? Zinku yanga. Unaelewaje? Kutoka peke yangu. Nitaacha sasa hivi. Kwa maana tumebaki sisi wawili tu kwenye familia yetu. Lakini kaka, kuna kitu sielewi mpaka sasa hivi. Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Kitu gani? Kitu kilichotokea kule msituni. Mketege aniache mimi. Mketege kabisa akubali aniache nipo salama kabisa. Kwa hiyo wewe ulitaka Mketege afanye jambo lake lenyewe alikuwa analitaka au? Hapana kaka. Inaashiria kama kuna kitu kibaya alikiona. Ila katika kuangalia kwangu mimi sijaona chochote. Kwa sababu hata uondokaji wake sio kawaida kabisa. Basi kutakuwa labda kuna jambo lingine limetokea. Ila tushukuru Mungu wewe ni mzima. Ila tumshukuru Mungu umepona. Hayo mengine tuyaache. Ndio maana nakusisitiza kwamba kwenda polini peke yako sio jambo jema. Msitusema. Nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia msitusema. Nenda uambie dunia. Hakuna kitu nachukia na spendi kama mtu kunifuatilia kwenye njia yangu. Mbona sielewi Malikia Nana, unazungumzia nini? Sitaki kusikia wala kuona ukisogeleana na jinsia tofauti hapa kijijini. Malikia, sielewi unamaanisha nini?
Nadhani nilichokiongea nilikuwa na ndoto, nilikuwa na sauti, nilikuwa na macho ya kukuona ukinitazama. Leo ni giza tupu, kimya. Huyu nani anatafuta nini kwenye maisha yangu? Nilistahili kuangamizwa. Nimeachwa gizani, siwezi kuona, nimefungwa kinywa, siwezi kusema. Wivu wa mapenzi ulinivua utu kwa ajili yako, nimepoteza dunia. Tangia siku ile zako tunaogopa. Siku ikitokea kitu basi naogopeka na mimi. Sema pale venye alinibeba nikasema muacha anibebe, asiwe na wasiwasi. Nikasema muacha anibebe, ila kitu cha nilimpania ile amenibeba tu. Tunafika msituni nikamwandalia bonge la kelbu, nikasema namlisha la pua ile, najiandaa tu mbio. Kaogopa, misuli nilituna, kaogopa. Sasa wewe Apele, kwa mwili huu wewe ndio unaweza kumpiga mketege wewe? Ndio alinibeba, ila cha ajabu hakufanya chochote. Nikashangaa tu mtu alinajiandaa huyo mbio, nikasema shida nini huyu? Unijua alikimbia, hata mwenyewe alinishangaza. Tafikiri anakimbia kitu, ile mimi kuangaza kushoto kulia sijaona chochote. Sikubahatika kuona chochote, sijui hata alikimbia nini. Mimi nahisi ni Mungu tu. Au kaka Kasongo alikuwa shafika? Kaka Kasongo wapi? Kaka Kasongo hakutokea na alichelewa sana kutoka. Kasongo, naona nakula tu ladha duniani. Naona kijiji sio muda mrefu kinaenda kupa umaarufu Kasongo. Naenda kutambulika na kijiji kizima sasa hivi. Kasongo, papara hana bahati kabisa. Kwa nini bahati kama vile zikikuta watu kama sisi Kasongo? Kasongo huyo. Mimi naendelea vizuri tu shokangu, namshukuru Mungu. Kama hivi naendelea kunawili na nenepa safi. Mwili umekubali. Nataka niandae mboga pike. Wewe Atupele. Umeshapika tayari? Amna kaka, ndo namaliza nani mboga. Sawa basi jitahidi, maana nina njaa hatari. Sawa. Kana njaka. Aya basi sawa, mingoni. Akaamua kunifuta ili yabaki peke yake moyoni mwako. Na kama unanihisi jibu moyoni kama ulikuwa wapi muda wote? Samani nilikuwa kwa Samia wazazi na. Na mbona umechelewa hivi? Leo nimekutana na wale. Ndio walionifanya mpaka nimechelewa. Yaani leo Malkia wangu nimempiga. Unajua kumpiga? Amejaribu kukuongelea wewe maneno machafu. Kwanza kabla sijamshika. Kabla yote nikampa maneno haya matatu. Wewe wa kumzungumzia maneno mabaya Malkia wangu? Wewe ndio wa kunigusa mimi, kuniambia eti nikamwambia upumbavu wako, nikamwambia Malkia wangu? Yaani hivi. Nikamleta kwanza hivi. Take it.
Akaanza nikasema sikuachi huyu, hata uombe msamaha mara 70 sikuachi. Nimekupa vibao. Wewe acha. Yaani leo, yaani ulivyoniona hapa nina maemeano bado. Nenda kaka kwa kambi sasa hivi. Nilipompiga Malkia wangu. Unajua kumpiga? Yaani nimeanza kwanza nikampa teki ngome. Ameugulia, unajua kuugulia? Nimependa sana. Kwa hiyo umemkung'uta ipasavyo. Yuko anakaa sasa hivi ninakwambia. Wewe acha. Safi. Sasa wewe hujampiga. Bado mimi. Yaani bado moto wangu mimi hajauona. Mwaka huu cha moto hatakipata. Nataka nimfundishe. Nataka nimuonyeshe kwamba yeye hawezi kushindana na mimi. Anacheza na moto mbaya. Huu ni moto mwingine. Nadhani anijua. Hatuwezi kuingiliana kiasi. Sasa tulia. Mimi nitamuonyesha. Sawa. Ila kazi nzuri. Nilipenda. Ilikuwa tishio, akaamua kunifuta ili abaki peke yake moyoni mwako. Na kama unanihisi, ijibu moyoni. Kama unaniona, niokoe rohoni. Sikuhitaji damu, sikuhitaji cheo, nilihitaji upendo. Sasa nina maumivu. Haijalishi wewe ni nani katika hiki kijiji, wala haijalishi wewe ni Malkia. Nataka kukupa taarifa moja tu. Kaa mbali na mwanaume wangu. Narudia tena. Kaa mbali na mwanaume wangu. La si hivi nitakachokufanya kijiji kizima watashangaa, alafu utaujua upande wangu wa pili. Utaniona na utanijua mimi nani. Mwanaume wako sikai mbali naye hata kidogo. Cha kwanza hicho inabidi utambue. Cha pili huna cha kunifanya. Na nikimtaka muda wote nampata. Upo bibi? Sawa. Nilikwambia. Macho yangu yalikuwa kikwazo, sauti yangu ilikuwa tishio, akaamua kunifuta ili abaki peke yake moyoni mwako. Na kama unanihisi, ijibu moyoni. Kama unaniona, Unafanya nini hapa? Mbona Malkia anaondoka kwa hasira? Umemfanya nini? Mbona unajitafutia matatizo kwa Malkia wewe mwanamke wewe? Wewe. Sinaongea na wewe. Wewe angalia kinavyonitazama macho mikubwa hii. Au una matatizo wewe? Afu wewe una kiburi sana kwenye kijiji hiki. Ni mkorofi wewe. Unamkorofisha Malkia kwa nini? Unajitafutia matatizo kwenye kijiji hiki wewe. Eti umemfanya nini Malkia? Anaondoka kwa hasira. Mwe banya mwe mkorugwe. Ulikiroshi. Nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia. Mpenzi wangu, naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Kaa mbali na Malkia. Kaa mbali na Malkia. Maana vitendo alivyonifanyia sijavipenda wala sijafurahishwa navyo hata kidogo. Mimi na Malkia hatuna mahusiano yoyote, wala sitamani kuwa na mahusiano na Malkia. Nakupenda sana wewe. Unajua alichonifanyia? Amenipiga na vijakazi wake, nimepigwa. Kaniacha nalia, kanizomea, kaondoka zake. Sasa kwa jinsi ninavyokupenda, nipo tayari kwa lolote, kwa gharama yoyote ile, nipo tayari hata kumuua mtu kwa sababu yako. Mpenzi wangu,
usifanye kitu kibaya ambacho kitagharimu maisha yetu, kwa maana ukifanya kitu kibaya juu ya Malkia, mimi wewe tutakuwa pabaya, kwa sababu Malkia ni mtoto wa chifu. Hapo kwenye ukaribu wako wewe na Malkia, hivi unajua ukaribu wenu nikiwa tu nimekuona hata umesimama naye, unajua naumia kiasi gani? Najua unaumia na najua inakuumiza, lakini nipo pale kwa sababu ya heshima ya chifu. Sipo tayari kuona kidudu mtu kinaingilia kwenye mapenzi yangu. Si unanielewa? Nimekuelewa mpenzi wangu. Wewe ni mwanamke pekee ambaye ninakupenda. Na wewe ni mwanamke ambaye natamani tujenge familia. Natamani uwe mke wangu, tuzae watoto. Uwe Malkia wangu na mimi niwe mfalme wako. Ninakupenda sana Wanda. Zaituni, Be Malkia. Niko hapa Malkia wangu. Naomba kanitafutie Mketege uje naye hapa sasa hivi. Nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh misitusema. Nenda uambie dunia. Tusema, nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Naomba kanitafutie Mketege uje naye hapa sasa hivi, maana naona wewe ndiye ameanza kunipanda kichwani. Magamba. Magamba. Mavirago. Nimeagizwa na Malkia nije nikuite. Umeagizwa na Malkia? Ana shida gani na mimi? Sijajua, amesema tuongozane wote mpaka nyumbani. Sawa, ngoja. Subiri.
Wande. Abi kaka. Kuna taarifa nazisikia ambazo hazijanifurahisha kabisa. Gani hizo kaka? Unajaribu kupita kwenye njia ya Malkia, kitu ambacho si kizuri kwa upande wako. Namzungumzia binti Chief Nana. Lakini kaka. Lakini nini? Magamba. Na Virago. Niko hapa kukusikiliza Malkia wangu. Mketege. Naam. Katika vijana nao waamini hapa kijijini, wewe ni namba 1. Wewe ni kijana mshupavu sana. Nimekuita hapa unisaidie jambo. Na naamini utalifanya. Kuna binti anaitwa Wende. Naona ameanza kuingia katika njia zangu. Naomba unikamatie. Umtafute popote pale alipo, apatikane. Lakini kitu gani? Yule mtu ni hatari kwako. Sio mtu wa kucheza naye yule. Yule ni mtu mwingine kabisa. Kitakacho kukuta mimi kama kakako nitajibu nini? Na nataka nikuambie kitu kimoja. Kitakacho kukuta, usio kasema kaka yako sikukupa onyo. Uniletee hapa. Umenielewa? Sawa Malkia wangu. Mtukufu wa Virago. Nina uhakika utafurahia kwa kazi yako ulionipa. Nitafanya kazi yako kwa weledi sana. Na nitahakikisha ninamleta huyo Wande hapa. Nafurahi kusikia hivyo. Lakini jambo moja. Naomba usimfanye chochote binti wa watu. Umlete kama alivyo, maana taarifa zako ninazo. Nitasimamia hayo ulionielekeza. Aendelee kuwa salama. Sawa. Nikutakia kazi njema. Asante Malkia wangu. Nilikuwa na sauti, nilikuwa na macho ya kukuona ukinitazama. Leo ni giza tu, usitusema. Nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Bwana Papala, mwili wako huu kubwa wa huu mwili sio kwamba ndio unaweza kukizi mambo ya huu msitu. Huu msitu baba ni hatari, na siwezi kukuelezea kwa umakini zaidi. Kila sasa natakiwa ukajionee mwenye huu msitu, unaweza kaenda tu. Kitobo, usichokijua, mimi nimezaliwa hapa. Nimewinda ndani ya huu msitu. Nimekulia humu. Hakuna kitu kibaya ambacho nakiona katika huu msitu. Naweza nikaingia na nikatoka. Mwenyewe nilikuwa mbishi kama wewe. Nilisimuliwa na Kamongo kuhusiana na huu msitu. Ila sasa nilikujaga kujionea mwenyewe. Kidogo nifie kwenye huu msitu. Sasa basi, unaweza kaenda afu mimi hapa ni mwisho, siingii wala sipapasi mguu wangu kwenda mbele wala nini. Unanikuta hapa. Sasa bwana Kitobo, nachotaka nikwambie au nikuhakikishie kwamba mimi nitaingia ndani ya huu msitu kuonyesha kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikanikuta ama kikanidhuru. Mimi nitaingia na nitatoka salama. Huu msitu unalindwa na babu zangu. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikanizuru mimi.
Mimi ndo papala. Oh, misitu sema, nenda uambie dunia, binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh, misitu sema. Mimi naingia na ninatoka. Kuna kitu ambacho kinaweza kanitisha humu. Huu msitu ni wa kwetu. Hivi Kasongo, kwani mimi ananichukuliaje? Wande, umenipa shida sana, umenitesa sana. Naamini umeingia kwenye mstari wangu na umenichezea sana. Ulijua sitakupata, ila nimekupata. Nafurahi kwa hilo. Inuka tuondoke. Inuka! Sitaki. Inuka. Sitaki nimekwambia. Hivi kwa nini napenda kufuatilia maisha yangu lakini? Inuka! Unakuwa mbishi. Huu msitu ni wa kwangu. Kwanza nishafika hapa tayari kabisa, naona jasho lishaanza kunitoka. Hapa bado sijaingia kwenye msitu. Alafu nikikuangalia mtu mwenyewe sasa una hata silaha hata moja. Wewe nenda utanikuta. Sasa mimi nakwenda na ninatoka. Mimi unanikuta hapa huko. Mimi siendi. Yaani siendi. Unanikuta hapa na kusubiria. Na kama uamini, naomba unasubiri hapa. Naenda na ninarudi salama. Mtu mwenyewe una silaha zaidi ya mkanda, nenda. Ndio nakuhakikishia kwamba naenda na ninarudi salama. Hakuna kitu cha kunizuru, hakuna kitu cha kunikuta. Mimi ndo papala. Mimi ndo papala. Mwamba huyo papala, mwamba huyo. Unanikuta hapa. Sio shida zangu. Jesi mwanadamu wa kawaida anataka miti, anapunza mvua, walizani mnyonge, hawajui ni nuru, walizani mnyonge. Oh, misitu sema, Wanda yuko wapi? Nakuuliza, Wanda yuko wapi? Dada yako Wanda yuko wapi?
Mbona macho yako yanaonyesha dhahiri unajua aliko? Kwani usiniambie? Nauliza, dada yako yuko wapi? Si mwanadamu wa kawaida, ana damu ya miti, ana pumzi ya mvua. Walizani mnyonge, hawajui ni nuru. Walizani mnyonge, oh misitusema. Nenda uambie dunia, binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh misitusema. Nenda uambie dunia. Hivi huyu Kitobo mimi ananionaje? Na mbona nimezunguka sana kwenye huu msitu sijaona chochote? Au ndo tayari yasharukwa na akili? Hamna kitu. Hamna kabisa. Au washatumia yale majani ambayo wazee wa kijiji wametukataza nini? Maana sijamuelewa. Oh misitusema. Nenda uambie dunia, binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh misitusema. Nenda uambie dunia. Nimekukuta nini? Mbona sikuelewi? Shusha pumzi nielekeze vizuri nikuelewe mdogo wangu. Nimekutana Mketege, anakutafuta. Ananitafuta mimi? Wewe. Yuko serious kabisa ananitafuta mimi? Anakutafuta wewe mwenyewe. Mimi huyo? Wewe. Tena inaonekana na lengo baya na wewe. Mwache aje, mimi simuogopi. Kwa sababu sina nilichomkosea na sina imani kama nimemkosea chochote. Kwa hiyo siwezi kwenda kujificha mdogo wangu. Mwache. Simuogopi. Ni bora hata utafute sehemu uende kajifiche. Maana anavyokutafuta anaonekana amefula. Sura hiyo imejikunja imefanya hivi. Mimi namuogopa. Nikajifiche kwa lipi? Nimekosa nini mpaka nikajifiche? Simuogopi. Basi mimi siwezi kukaa tena hapa. Maana naogopa tena akinikuta hapa. Mimi naelekea zangu nyumbani. Sawa. Sawa.
Liste mata. This enaya. Enyi wazee wa msitu huu na vilabu, nimekuja mbele yenu kuwapa shukrani kwa nguvu mlionipa ya kumlinda Malkia. Lexne naya nande nai nemeseme nemekolimea des nai naya. Enyi Wakulungwa, ninawashukuru sana sana. Ninaomba mzidi kunitia nguvu ili nimlinde Malkia, kwa sababu Malkia amepata na maadui wengi sana. Enyi Wakulungwa, naomba mzidi kuonekana ndani yangu na hizi nguvu zizidi kuzilika, nizidi kumlinda Malkia. Tusema nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh misi tusema nenda uambie dunia. Kiongozi wangu nipe rizani kama rizani nayo. Mwanadamu wa kawaida ana damu ya miti, anapunza mvua, walizani mnyonge, hawajui ni nuru, walizani mnyonge. Oh misi tusema nenda uambie dunia yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh misi tusema nenda uambie dunia. Oh misi tusema nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh misi tusema nenda uambie dunia.
Apala, unafanya nini kwenye msitu wakati msitu huu ni hatari? Mbona wakati huko hapa na Malkia nani anamlinda? Ni mwenyewe nimekuja kufuata vidawa hapa nikampelekee Malkia. Maana akitumia hizo dawa anakuwa sawa. Kwani Malkia ni mgonjwa? Hapana. Ni mdhaifu tu wa mwili. Na ndio maana akitumia dawa hiyo anakuwa sawa. Sawa, basi kuwa makini. Sawa. Asante. Na naomba uwe makini. Haina shida. Oh, misitu sema, nenda uambie dunia, binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh, misitu sema, nenda uambie dunia. Yule si Kitobo yule pale. Kitobo. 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 Kamongo. Kamongo. Nikajua papala. Wewe unafanya nini huko? Papala, si unajua mimi ni mzee wa kutoboka. Nikawa nimekuja na papala kutoboka huko. Katikati ya papala ninavyomuona papala, si unaelewa papala. Manyama mengi vile papala. Kajikuta yeye ndo mwamba sana. Kaona anaweza kashindana na msitu ana virago. Akasema kwa nini niandikie mata wakati wino upo? Nikamchukua papala, tukawa tumetoka naye kule kijijini, tukawa tumekuja naye msituni hivi. Ili papala ajionee mwenyewe, ili na hapa namsubiria. Papala mwenyewe yuko wapi? Papala ameingia kati huko msituni huko. Mwanadamu wa kawaida ana damu ya miti, ana pumzi ya mvua. Walizani mnyonge, hawajui ni nuru. Walizani mnyonge. Wande, upo leo? Sikuachi. Umefanya nini sasa Kitobo? Umefanya nini? Na ni mara ngapi nimekuambia usitoe hii siri?
Na alafu na Mtabile ishatuambia tusitoe hii siri. Kwani ni vitu ambavyo uelewi. Sasa usema nini? Papala alikuwa mbishi sana. Alikuwa mbishi sana Papala. Ndio maana mimi nikaona nisifanye mambo mengi. Ndio maana mimi nimwambia aende mwenyewe ananikuta hapa. Papala huyo. Yaani usiwe utaleta ubishi. Tuli, kumbuka hata mwenyewe nishawahi kuambiaga. Ndiyo, nishawahi niambia kabisa kuwa msitu wa Navilago ni hatari sana. Hautakiwi kwenda ovyo ovyo wala kwenda peke yako. Yaani umezua tatizo ni kubwa sana. Yaani umezua matatizo ambayo ni makubwa sana katika kijiji. Hivi unajua kusema wale wadudu wakiibuka pale kijijini hakuna ambaye ataikaa? Shasahau, yani shasahau kabisa. Sina wala kichango yenyewe, yani mambo yenyewe nasahau hii kichwa. Hakuna te baki. Sijui unanielewa Kitobo. Nishaimwambia Tuli. Nishamuelekeza ndugu yangu kusema usifanye kitu kama hicho na usimuelekeze mtu yoyote. Yeye anaona anachokifanya. Wande, ulijikuta mjanja sana, lakini kitu ambacho ulijisahau kwamba mimi ni nani. Sasa umeshaingia kwenye mikono yetu. Angalia watu unaocheza nao. Sasa imefika hatua imekugharimu vibaya sana. Naenda kukufuatia dawa yako. Si unanielewa? Alafu haya macho haya mimi siyaogopi. Nilikuwa na sauti, nilikuwa na macho kukuona ukinitazama. Leo ni giza tu, kimya kinaniuma. Kwa kosa gani? Malikia, mtu wako leo niagiza nimlete huyu hapa. Yaani unanikamatia kijagazi wangu unakuja kumfunga huku, alafu unasema niende? Unanikamatia kijagazi wangu mimi unakuja kumfunga polini? Malikia, umeniagiza nikuletee Wande huyu hapa. Ni Wande huyu? Wande huyu. Hasuna mbona amesimama huyo? Nimemfunga kabisa. Umeweza kuchanganyikiwa? Mketege, nilikuwa nakuamini sana. Kwa nini umenikamatia mtu wangu umekuja kuniletea huku? Huyu Wande. Kwani kuna Wande tofauti na huyu uliyeniagiza nimlete? Kwa huyu ni Wande. Na maana umuoni kwamba ni yeye? Shasahau, yani shasahau kabisa. Sina kichango yenyewe, yani mambo yenyewe nasahau hii kichwa. Sijui Mungu aishanipa nini hii kichwa. Yenyewe shasahau. Kitobo, hebu mchukue Tuli muende nyumbani. Hivi mimi kwanza sasa hivi mdau hapa inabidi nimtafute Mtabina, sielewi nitamkuta wapi. Huu wote kwa upumbavu wako. Mchukue Tuli nendeni nyumbani. Na hakikisha Tuli usigeuke nyuma. Maana huku ni hatari. Hali ya hewa imechachafuka.
Yaani nini? Tobo. Hapana, siwezi ondoka bila Papala. Papala lazima nihakikishe naona Papala anatoka huko, maana amesema nikute hapa. Nataka nihakikishe Papala anatoka mkono hana au mguu hana au kichwa hana. Maana Kitobo. Ubishi wako ndio utaka kuponza. Hebu nenda nyumbani bwana. Vipi? Hapana, Papala, unajua Papala ni mbishi sana. Nataka nihakikishe anatoka ni mzima au anatoka hana kichwa huko. Maana mimi siwezi. Kitobo, sawa. Mimi Kitobo nimeshakueleza. Yaani kama wewe unaendelea kubaki, endelea kubaki. Ila mimi nimeshakueleza. Lazima nihakikishe Papala anamuona kama anatoka hapa. Maana Papala mwenyewe si mbishi yule. Naomba nifungulie mtu wangu haraka sana. Yaani kukuamini kote nilikokuwa nimekuamini Mketege. Leo umeniumiza sana. Unajua nilikuwa na hamu kiasi gani? Malkia. Huyu si Wande huyu? Au ni tofauti na ndugu yake Papala? Nimeishiwa cha kuzungumza, nimeishiwa cha kusema. Hamu yote yenyewe ni kwa nayo kumfanya vibaya yule mwanamke, ujue tu unavyoumia katika moyo wangu. Malkia. Umeniumiza sana leo Mketege, ujue tu. Tusema nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Lazima nijue leo Papala paka Mapenzi ulinivua utu kwa ajili yako, nimepoteza dunia. Mbona changanyikiwa, mbona simwele? Wewe na wewe sijui ulikuja kufanya nini? Kuna watu wanauzi duniani hapa. Yaani mtu unamwamini, unampa kazi, aifanye vizuri, hawezi kuifanya vizuri. Siku sini nyingi. Hawezi kunifanyia mimi madudu haya. Kwani imekuaje? Na ulikuwa unatafuta nini huko? Ulikuwa unatafuta nini huko? Paka unakuja unakamata, unaingia kwenye mtego ambao hawataka kuhusu. Ulikuja kufanya nini huko? Ulikuja kufuata nini huko? Sina kuuliza. Kimefanya Utabiri. Ni nyinyi mliofanya ujinga wote huu. Utabiri. Yule kijana ambaye vidi likuja naye huku
Mimi nilijitahidi sana kutunza siri, lakini yule kijana hajatunza siri, ameharibu. Lakini mtabiri, naomba utusamehe mtabiri, na kuomba. Ila kumbuka yenyewe niliwaambia nyinyi, mmefanya mpaka mimi sipati hata amani kwenye msitu wangu. Kwenye msitu wana vilabu, makelele yanapigwa, nasikia makelele. Malikia amekasirika. Sasa nitafanya nini pale kijijini? Naomba unisamehe mtabiri, naomba tusamehe. Fikiria hilo mtabiri, naomba tusamehe sana. Ila nyinyi niliwaambia kutoka wewe na mwenzako kwamba hii siri isije mkamwambia mtu yoyote, ila nyinyi mmekwenda kusema hapo. Ni hayo mtakabiliana nao nyi wenyewe. Mimi msaada wangu umefika mwisho, na Malikia na Virago amekasirika sana, na ndio mwenye himaya yote na Virago. Kwa hiyo akitaka afanye chochote kinawezekana, kwa sababu yeye ni Malikia. Naomba tusamehe mtabiri. Naomba fikiria hilo. Wewe ndio unayeweza kila kitu, sisi hatuwezi chochote, ndio maana tumerudi mtabiri. Naomba tusamehe mtabiri. Mimi sina msaada na nyinyi mtabiri. Si mwanadamu wa kawaida, ana damu ya miti, ana pumzi ya mvua. Walizani mnyonge, hawajui ni nuru. Walizani mnyonge, oh misitusema. Nenda uambie dunia, binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh misitusema. Nenda uambie dunia. Na vilagu. Malikia amekasirishwa sana na ujio wa binadamu. Kosa lako kubwa ni kuruhusu binadamu kuingia ndani ya msitu na vilagu.